Bwana, baada ya bodi ya ligi kupitia kwa kamati ya tuzo za shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kutoa orodha ya watu ambao wanawania tuzo katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na katika kiungo bora wa mwaka katika NBC Premier League wametoa wachezaji watano ambao wanawania tuzo hiyo. Kwa upande wa Simba ameingia ni Kratos Chota Chama, Saidon Tibazoki pamoja na Mzamiru, huku kwa upande wa Dar es Salaam Africa Stefano Ziki, huku kwa upande wa Singida akiingia Bruno Gomez. Sasa tuzo hiyo ya kiungo bora imekuwa na mashaka sana kwa watu ambao wanawania baada ya kukosekana kwa jina la mchezaji wa Yanga Khalid Aucho Dr. Ostazi, kutokana na namna ambavyo amekuwa na msimu mzuri sana msimu huu, kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa kionyesha katika klabu hiyo. Na wadau wengi wamebeza kuhusiana na kukosekana kwa mchezaji huyo wa Yanga Khalid Aucho, na wengi wao wamesema anastahili kuwepo katika kinyang'anyiro hicho mchezaji huyo Khalid Aucho. Sasa kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sande Manara, naye ameibuka kuhusiana na kitendo hicho cha Khalid Aucho kuto kuwepo katika watu wanaowania tuzo ya kiungo bora. Haji Sande Manara anasema hivi: Emmanuel Okwi siku moja alinipigia simu na kunipa habari za Aucho. Kipindi hicho mimi kolo, akanitumia na namba yake. Kwa kuwa mimi sipo katika kamati ya usajili, nikawapa wahusika majibu yao. Sasa hamna kitu hapo, Okwi mshikaji wake tu huyo anataka kumpa dili. Nyie Tanzania hii level ya Aucho, labda mara mwisho nilimshuhudia Juma Mkambi General au Dynamo Midfielder. Wa aina yake hayupo, ana kila kitu kwenye pitch. Akicheza holding utampenda, akisogea juu anakuwa zaidi ya box to box. Nilishangaa eti kwenye tuzo Aucho hayupo, nikasema ni nyamaze Bugatti, huku nikicheka tu. Mwamba, najua utakosa mechi ya Jumapili, lakini inshallah utakuwepo kule Algeria. But kukosekana kwako uwanjani kwa Mkapa hatukuondolei sifa yako muhimu ya kiongozi ndani ya dressing room. Najua unaweza sana kumotivate wenzio, una uzoefu mkubwa nje na ndani ya uwanja. Faida zako kwetu ni kubwa mno. Tunakutegemea Mwamba wa Kampala, beba ndoo hiyo ukaipeleke na jinja kwa mzee Museveni. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichosema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na Simba Haji Sande Manara, ambaye kwa sasa amefungiwa, akisema kuhusiana na maoni yake baada ya kiungo wa Yanga Khalid Aucho kukosekana kwa watu ambao wanawania tuzo ya kiungo bora ya mwaka. Japokuwa Khalid Aucho amesema yeye kwa upande wake ni mmoja kati ya viungo bora sana kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Pia amekuwa na msimu bora sana katika NBC Premier League pamoja na michuano ya kimataifa katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho amekisema afisa habari kuhusiana na Khalid Aucho kukosekana katika watu ambao wanawania tuzo ya kiungo bora wa mwaka. Wewe kwa upande wako unaonaje? Kwa hiyo niachie comment chini ya video hii. Pia nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huko tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa onemaxtz kwa update zaidi.